good people. So guess what, guys? Today I want to introduce you to my mother, and I have just arrived, and I'm carrying this fresh juice for her because she really, really enjoys fresh juice. Yeah, so let's go. Guys, he's my mama. Aya, bada ya tu chape moshene. Aku me sweat. Hello, good people. I hope you're all doing well. So today I wasn't working and I decided to come to the beach. So I'm at a beach called Pirates Beach, and I think it's also called Jomo Kenyatta Public Beach. Yes, so I'm gonna show you how it's going to go. So let's just dive right into it. Changing store over here. So when you're coming at the beach to swim and you don't have maybe somewhere you want to place your stuff, you can always find him. What's the name of the store? Kaka Stuff. Yeah, the name of the store is Kaka Stuff. So don't worry if you're alone and you don't have someone to take care of your things. Kaka Stuff is here for you. So thank you. Today I'm not swimming, but next time we'll check a bit for our video. So okay. Oh my God! Wow! Back in the days, this used to be the in thing. For a boat ride! So guys, my friends and I decided to go for a boat ride. So everyone is going to wave to the camera. Smarty, say hey. Paul, hey.
Mbona uje kusalimia kamera? Na wewe masi. Sasa mimi nikazia hapa ndani. Kwani mwalimu. Let's go. That's our pilot. Say hi. Hey Captain Chege. Nasikia kwa Titanic. Unajua ali? Haya, haya. Zitro. Titanic tena. Oh yeah, daisha 450 tuanza. Ni 1 hour kaka. Eh, hii hapa tumeanza kwa 450. Zitra. This experience is so nice. You don't want to miss. Angalizo chuma. No. Angalizo chuma. Oh my god. Twini chuma hapo inaweza tuumiza aki. Ataenda chini, ata dive, akachukue staff, akachukue black siachi na white siachi. Black siachi ni? Ni fish. Wana tu fish. Tena ni msichana, ni mrembo. Ni msichana. Ambaye na makeup. Sante sana. Smart utapata, na ni hatari sana. Hatari kufanyaje? Kukanyaje. Baada ya Mombasa Rai na kwa Mombasa Bala. Yule wa kudunga dunga. So you guys, I want to do something very and I hope nothing bad it happened. I want us to play Titanic with the captain. Are you guys ready? Yeah! Are you ready? Nai, are you ready? Nai. Okay. Aruke tena. Kwa kuna wageni wanakuja, wanakuja, wanaingia na masheshe yao kama fundi wa 20, wanaenda all full day. Sasa mizinga yao ndani, nini lunch ndani, kila kitu. Ah, imeenda kwa refu. Acha tuwe mtuko mtuko staff. Sasa hivi tunaenda wapi? Hivi tunaenda wapi? Hivi tunaelekea wapi? Tunaenda reef. Tunaenda hiyo wetland. Hiyo ni coral. Naona. Sasa ni hiyo boundary hiyo. Watu wa Nairobi wanaita Yesu ni mwamba. Tunaenda yangalia hiyo. Sasa hapo ndio tutatoa hiyo black siachi, tutoe na hiyo white. Awa wili yule moja atapatikana. Tuwaletea juu, utaenjoy nae, utapigia nae picha, alafu after hapo, tunaregesha. Alafu tunaenda kule kwa white house. Ile white house imejengwa kwenye big coral ambayo imeishiwa na maisha. Na huko si place ya Navy? Place ya Navy kumbele. Ile ni corona, hii hapa corona. Tuna corona virus, yoi corona.
Kuna corona kwa. Angalia usianguke zitu. So this is the guy that is looking for the animals inside the ocean or the fish. Oh, all right. He's doing such a great job. Thank you. How to hold this? Fish. Huyu kimkanyaga juu baada ya Mombasa rai na kwa Mombasa bala. Mbona atakufanya vibaya sana. Hata sasa ukimgusa juu. Arushi hizo tatukia tena kupanda boti. Anaacha. Kwa chini ya dubu juu ndio anadunga. Alafu uiba wake ni kama msumeno na kata mbele na nyuma. For example, eka mkono na mna hii. Aya, unaona, uiba wake, unakata kama msumeno. Asikiza. Ukatui. Ngoje, unaona huku wawende. Huku naende. Kute huku, pole pole lakini. Okay. Siawi, umelewa. Huku wawende huku. Umenelewa ya po. Ya. Ndio mmelewa. Kamera poa. Haiwezi karusha. Unaona hiyo mdomo? Iko wapi? Hiyo ni jicho hiyo hapo. Jicho hapo. Hiyo hapo katikati. I hope you guys can see. Nikoonesha mdomo. Atulia nikoonesha mdomo. Alafu pige huko. Na kule nyuma kaa huko, kaa pale na kuwekea mdomo mzuri. Oh. Kaa pale. Okay. Angalia mdomo sasa. Iko wapi mdomo? Huko, angalia huko. Okay, now niko against the sun. Unless Tanisha hivi. Tanisha ni chukua from this side. Oh, yeah. Ah, Can you see the mouth of the? Is it sea urchin? Black sea urchin. Oh, okay. Oh, nice. Can I now hold this? Sasa. No. Can I? Oje hiyo jua. Ungekuja huku kana kabisa. Ungekuja huku. Sikubali. Unisikize masharti yake. Ukiona white ntole, ukiona wakiume ntole. Asawa, ntaka, huu ni wakike kutakuja boy wake. So this is a female one. Sasa, guys, this is a female one. Nataka unielewe, eka yo mikono. Usikubali. Usikubali, tena disikizi sana masharti yangu. Akaanguka kwa mwili wako. Kwani uko mganga? Weka usipanike, weka miguu yako kama kawaida. Songa. Weka mwake anatembea. Wewe hapa nimemzuia. Ni riski, hizi na nini nishike? Asianguke kwa mwili wako. Nishike, nisishike ama nisishike? Utashika. Kwa sababu utanisikiza mashati, mwalimu mzuri. Utazanisha straight. Bali kamera. Kamera. I'm scared, guys. Angalia kamera, usiangalie huyu. Mimi namwangalia. All right. Oh my god, anataka
Alright. Oh my god, I'm so scared! Oh, but it was so nice. Alafu nitakwambia. Bado ni Oh my god. Oh, this is such a nice experience. Angalia kabe. Oh, guys, can you see this? Enjoy. Mwache tu mimi kwa hapa, hawezi anguka. Angalia kamera. Achana naye, mimi niko hapa. Anatembea. Nifanye. Tulia hivyo hivyo. Mwache atembee. Tulie, mwache anatembea. Mwache anatembea. Ana shida. Sikwekei balance. Enda pale, mzito, pake balance. Oh my god. Mimi, alright. Ah, we, zizi. Ikiti kwa mdomo uko chini. Black siach. Oh, it's called a black siach. Oh my god, it is so nice experiencing this. You guys were lighting a minute with fire. It's not even scary. I'm not even scared anymore. Oh, this is such a nice experience. So guys, this is called a black sea arch. Black sea arch, all right. Oh, yeah. Na jicho ni moja peke yake. Jicho ni moja na mdomo mmoja. So apparently this thing is only dangerous when you like press it from above, yeah? Yes. Or you step on it. But when you're holding it from below, it's not like any dangerous. Oh, nice. Nani pretty ajabu. This one is a female one. So how do they meet, the female and the male? Black sea arch. White. Amboni wa kiume hana imba. Oh. Imba yake ndogo ndogo kama hizi nywele za. Ndogo ndogo nyingi kama hizi. So the male one does not. Natural Viagra. Sasa hii kwa Chinese. Yes, anadunga straw hapo na
as late as you can. I'm after we go. Ah, evening. Oh my God. Yes. Now for blacks, we also take an octopus when it's raw. Octopus, no, octopus. Octopus una boil, unaeka stew kando, unapiga deep fry, alafu unaleta hiyo coconut rice, salad, na coconut stew. Una enjoy. After hapo, kama ni kwa game, kwa game, shuti zako nza mess. Wacha! Kwa tipa yonda huku bawe ni kwa huku. Sante. Alafu tamu umeongeza nguvu kwa tomati. Wacha. Kama ni mwanamke. Oh my God. Kama ni mwanamke. Octopus, akitumia octopus mwanamke, huwa anaingia appetizer automatic kwa mwili. Masha. Did you hear that? I want to brother, akishaingia kwa nyumba, akisiki tena kutoka. Kwa sababu appetizer zote ziko ndani ya nyumba, saenda wapi? Unaelewa? Sasa hii ni ya kiume. Unaona kiume miba yake midogo kama nyule yake. So it's called a black one. Ana shida huyo. Oh, ana shida? It's called a black also. Black. White, yeah. Oh, white. So this one is a male black. Ah, white sea arch. Oh my God. Look at that face. Ana shida huyo. Can you see? Na jicho. Oh. Mdomo. Huu ni mdomo. Unaona meno? Kichwa yake hii hapa. Kidogo sana hapa katikati. This is the eye and this is the mouth. Mouth. Right. And this one is not dangerous as the female one here. Huyu ana shida yoyote. Okay, panyanga. Ah, tauta kudungi sana. Alikudungana kwa umia. Lakini yule api. Chapo. Huyu unaweza mshika. Huyu ana shida. Ah, usiogope. Kama brush tu ni point gani ni wale Emily ndio wanao wanafanya mwalimu ni kila place John chukue video. Oh, this is so nice guys. We just send here another one. White, the white see at if it's white black see at you know black see at you see at. Oh, this is the white black boy chica. Wow, look at you. In a mdomo chini. Oh my God, look at that. I want to do that too. I also want to do that. I think black sea arch. Ah, any white sea arch. Oh, let it. I can't get it. Oh, we are kosawa. Mwanamke ndio ana shida. Mwanamke siku zote ana shida. Tusikilize gazeti. Sasa usikie. Hebu nikuulize. Hizi vitu venye zinafanya hivi anadu? Anajaribu kumu? Ama ni jua kwa live? Okay. Oh, yule mshua mregesha kwa maji? Eh, yule amerudi maji ya kutoka. Asije akafa? Ah, bado ya kutoka. Oh my God, guys, look at that! Na ile swali nile mkuleza, huo anafanya vipi? Oh, yeah. Well, as in like, hiyo ku... kufanya mambo hiyo kumuana. Oh, huyu. Eh, na yule. Ah, huyu ni kitu Chinese ndio wanatumia zile. Ah, nasema wanafanya vipi? Haya, unaweza mambo ya hawa. Oh, hawa. Uko chini. Uko kingo. Simo ndio ulipromise. This hotel has been built in a dead coral. Sasa hii ndio nimeongea wakati wa high tide maji. Nikuulize, kwa nini walijenga kwa hiyo dead coral? Sababu ni kwa sababu mama yao atakuishi hapa ndani dada. Unahitaji kuishi na mafeni. Oh, yeah. Okay. A few moments later.
So guys, remember to create your own sunshine and don't stop shining!